ulinikula na hata hukunimalizia. Wewe ni salimiangi watu. Ukusalimia nini? Hapa sio unakuja kuniharibia siku hapa. Nilikukula nini? Wewe unakulango wewe umekuwa cabbage. Okay, sabo je. Nini yasema wewe? Yani kwa mbingi mefanza mi huku wangani mecheza rada na wazai huku wewe. Mbingi kwa mbingi usikujangi hapa na sigara wewe. Haa, sigara ma. Tupo sigara na huko. Waka basi niyache huku yuko. Haa, yao. Mbina kwa mbingi wewe. Ile siku moja nda kuweka kwa shingo ni kuwalike kwa hii mta watu wa ukwefunzo kwa wenzako. Ude, tumefanya na shuguli usiku. Yeah. Anakuja kunidai mchana. Sia mwaje usiku. Ai lakini mwasejo mimi na kuja shindo Nairobi nile kuja kuibiwa ama nile kuja kufanya nini ma? Nini wewe pia unaniambia mambo ya kuibiwa? Wewe mambo wizi nikwambia utaange kwa hiyo. Nimechanga changa nikachukua ndudi ya loan mwasejo sasa hii imeenda maze. Mimi. Ai. Amekupa fomia? Nimeweka senke kwa mlango. Dakika mbili tu kwa keja, dakika mbili kwa keja mwasejo nimekutaka vija mwasejo nikapata hakuna senke ma. Hii Nairobi lazima watu walipe nyumba. Ah, buda. Lakini kuna ma delivery nafaa kufika. Nafua kufika uwe stisa hii. Kwa hivyo watu walipenyungu, wae kutawa vijana ishi aji, wali bomolewa. Angalia imu kuru kwa njenga yote hakuna manyumba, vijana wana ishi inje kwa matenu. Lakini si sana duwa aje, lazima sana tafute senke. Ama uneza kuna uneza msele, uneza kuwa. Kwele ujuko. Bangi afaini kwenye sherada, uladai senke. Unaweza kuonyesha tu ile balance ni kwa nao kisa. Acha kuonyesha doo, kwa kwanza wane mahali, wanyesha doo nukiona mahali. Mukipata ngezi do. Ni mnajifanya kaji ni wajanja. Wajanja. Sasa ni mbona? Hadi ukiniona hapa kwa bezi yangu ni simama. Sasa unasenge kuja ufike bei. Ilikuwa njifa mbona? Ni kuja ufike bei. Sisi kuhurumia. Unajua kwa nini? Au nyinyi mkijashika ngezi maganji, amkumbuke ngezi hadi saba na kuanga wapi? Eh, wacheki. Ni senge. Unafika ngapi hapa? Cheki. Wewe angalia, wewe usikue na wasi. Hii hadi wewe swali niletea niambie umetoa tracker. Hiyo ni receiver bro man. Eh brother. Mali safi. Ni nini wewe unakanganyika na bidii na watu wakubwa wakubwa? Mimi naletea ngo mali na mimi ufika bei, lakini bei ndio itakupiga kiboko ndugu yangu. Yesterday ni hata sisi kama tunaona ama. Yesterday. Yesterday si labda nikuperekeu kwenye mambo lakini wewe si utafika bei. Mimi kwa nafika bei si mimi ndakufanyia maukarabati hapo. Lakini sasa mimi niko na kasala sasa. Uko na kasala sasa? Kasala sasa. Ningejeta na mimi. Wewe unaona mimi niko na kasala sasa na hivi. Unaona mziko ni tatoshia hapa hivi msije kwa nini? Oya. Michael, atu jamaa uko na kasala sasa na hii sengeni ka 70. Simwambie. Wewe cheki mimi sifanya ngi biashara za upala. Kuja nikuonyeshe mali ya salasa wewe. Hiyo mambo yako ya salasa. Kuja nikuonyeshe mali ya salasa. Ukitaka hii senke mimi nakupa na 70. Wewe ukitaka kitu ya salasa. Nani kuonyeshe mali ya salasa? Na usinipimange ovyo ovyo bado. Na cheki. Mimi nakwambia bado nakwambia. Hii mali ya salasa. Mali ya salasa ndio. Ah. Kama uko na kasalasa na mimi niko na shemali ya salasa, ni nini wewe unaweza kuniambia? Uko na salasa unaniambia uko na salasa. Mimi sengene 70, gari ni salasa. So chukua gari, wewe unataka nduthi ya magari. Sasa zile pia kubali kuomoka. Hiyo tu. Na hapo itafanywaje sasa? Ni hiyo si ni shida yako hiyo utaifanya. Mimi sasa hivi kwa mimi gari nimekuuzia gari. Nafungua uko nayo ama tufanyaje? Nifungue mwenyewe atakuletea. Acha hizo. Mimi niko katika sehemu yake. Niko katika sehemu yake. Kunda kutia two box ama. Ndio the box. Mimi kama nimekuonyesha walenje umeshindwa kufika bei. Ah, uko na 30,000. Nayo mazuri nimekubali bei niko nayo. Wewe uko na 30,000. Imagine niko nayo peke yake. Ah, ndio mimi niko shepo. Nifanyie mambo. Ukinifanyisha ufala. Ah, sisi kufanya ufala. Wewe unakaa kwenye mimi mwenyewe. Wewe kwenye box, twende kwenye box. Ah, mko leo hasina magazi nini? Na unaona unataka nikutolee tuone nini? Kuna pesa. Ai, buda, aliko maftani. Nionyeshe. Wewe kama watu wanijui nini? Nionyeshe kuna pesa. Wewe kama nionyeshe hiyo pesa. Hebu. Ah, wewe unataka nionyeshe kwanza mwalimu. Sisi kuna pesa. Jamii Nairobi najua.
Nairobi na jina huruma mwanake wewe. Hebu nionyeshe kwanza, nionyeshe kwanza mali. Nionyeshe kwanza mali. Unajifanya uko na pesa, nionyeshe. Pesa liko nani, nionyeshe tu mali. Tu mimi nakutolea pesa hiyo yote kwa mfuko sahii. Mimi ndio kwa pesa, mimi ndio kupafomia. Ah, nionyeshe tu mali, mimi na kwa mfuko pia hiyo ni ndio. Kwa vlogo niko na mali safi, mimi sina shida. Mimi dom mimi na perform. Ningwambie. Mimi sio siku yangu. Ningwambie. Ngombe kitu. Pale si nimekwambia 30,000 kwa kilo kwa bei. Mimi nimekuja kama lisafi. Sikiza. Nimekuja gari 30,000. Nimekuja kufika bei ya gari. Na kwamba hiki tunakuonyesha kama utashindwa kufika bei na kokoteni. Mimi nda kuperformia. Sio uko na do? Eh, mimi kwa do. Kama una mali, kama una. Mimi bado tu at least unionishike kitu fit. Ngoja uone mali. Mali nini? Leo mali hapo. Alewa sio jinga bana. Nini wewe? Nini baya? Ndei mali ni mali yangu utakuniuzia buda, acha hizo. Mali yako ni. Hebu angalia ile kati niko na kuambia iko hapa mbele. Nini makatuni? Acha hizo masacho hakuna. Ai mimi siwezi kubali. Ni mali yako. Hebu angalia. Hadi kitamba, kitamba yenye mimi. Mimi nakutamba panguza nao sinkebe. Ah wewe acha hii. Hadi kitamba bado iko. Hiyo hawezi ni. Hii duka yangu si ya vitu mupya pia tunajua mimi. Mimi si nani duka yangu ni kama mali. Mimi naletewa mali na mambo gigenje. Ai. Uduze mali yangu. Hakuna ini yangu buda. Mali yangu mali yako. Hapo nje kwa. Ah wewe acha. Waje hapa. Kitamba, ole kitamba hii yangu, kitamba yangu. Hapa hakuna mali mupya. Ah hakuna wazee. Hii duka ya Dubai hapa. Hapa mali zimeletwa. Mimi ndio nayo mimi nakwambia kuna nini. Hakuna mimi. Hapa mali zimeletwa. Wewe acha hizo pesa baba. Acha hizo. Leta pesa mimi. Hapa kama ni yako. Acha hizo tafadhali mwana. Hizi ni yako. Acha gani yangu. Ndudu ni yako. Ah wewe acha hizo. Acha ndudu ni yako, si ndio? Eh, si ndudu ni yangu. Na mimi ninafanya nayo nini hapa? Sisi niko nilikwambia ilibiwa na nikwambia story ilibiwa kama nako. Ah wewe acha hizo. Yaani nifikaje hapa? Ah wewe acha hizo. Ah mimi sasa nakudungia wasangu. Napiga wasanze. Masomo wasangu. Napiga wasanze. Mimi nakudungia wasanze. Yaani nikwambia majina zao. Pigia Omari, pigia Odongo, pigia Kila, pigia pigia Hesi. Pigia mpaka Ken. Na wajua wote, na walipanga wote. Na pijana na kuja. Mindo mbronje imta, cheki pasua, pasua. Nimino nabia, nimino nabia pasua. Wanibia ndaa kunipiga. Wewe. Wanibia ndaa kunipiga. Pasua. Takucha. Wewe. Utaona wewe.